Iya, cukur yang Nairobi ni kodani, ya Faraja Home Limited. A foundation that can trust. Kabisa, tebu turudie tena, Faraja Home Limited. A foundation you can trust. Kabisa, huku ni wagon, huku kuko fiti kuko wagon, unuona kama hizi ni taitodi, hizi yo taitodi. Kuna za kwa nani ya PSG yo manishaba ama ni manyuba, ziko Faraja, mahali pana hizi wati pavi, ni pavi. Parview Estate. Haya, ni uwele, reda trele, uda reliye. Parview Estate ni nipuga atea. Parview Estate ni retu watu kete project tito, ikule mwena waka Mbudo Road, Joska Mutalia. Haya, ni unakuwa kwa uli, ni kie mwe kaka? Kwa utura kabani uba, ma 3 bedroom bungalows, ni motura akiradu mwenoshio, tuka mendelia. Taikuwa yu horo, ate maraka manyo uba, maka mwedelia, na utura uli ya tiri, mwakura mwredi ya temudu wa baba. Cash, ready 4.5 million. 4.5 million? Yes. Kabisa, ha? Na istoro metu ya 4.95. Gai mwa dhali, ye kare kwa yana muna hea na adu waya. Targeted community. Kaya huko na nye tigete na tashu ukura ya na yobi. Na diona toa uguo, diona kwe kutuko kemuna ita matu anga kebandeine. Nekuo, diona horosho toa ukura na wega, matu kebandeine. Eti kuo, mwena mekota 50 by 100, aneko mwena kia 250k cash. Nekuo, aha, mwena maudu macho mwena taga instrumenta, taga instrumenta, taga siya tuwe. Okay, mwenori yoke wate katukura kwa na kabini gitu itaga Danma Real Estate. Na yano sister company ito. Turakoro tuki edia mekota, turedi ya brotisha 50 by 100 tukaendia dogora wa 250,000 issue installments mudoko kana cash ni tukoko dia 230 ogoka tukara ni dia watu na kanyo kuta kuri ha cash kana kuta kuri ha installments akoro ni ha installments watu ni ha giga na remo issue yoka ni kahora kahora. Thank you so very much. Ni drone na mtu dia tawega mafasi makomoda gigira ko komotera na hanini ora ni shukura ya Nairobi woko ni gweda muguta dena shukura so mreda waka ira ita street hope foundation ne onda me mu kuja pia apo ndo mu gwe ne mu gwe ne mu ka ro ga mana iko gona ri akwa ri amwe ri to ku bise bahari ya girogo ni woko digati ya ate mura me tati ya Faraja Home Limited foundation you can trust. Deke mura ti bolura Faraja Home Limited. A foundation you can trust. Na rutro ya tereri, mwana na basi ya dimu, ate adora mara mwiro na hali kono mamuhule. Na ru mudu we ruraya ni, ne kure nane da kukula mugunda ri, tajira au hadiya gatia. Ai ko na trust na uku jari. Inyu no mu trust ke. Deke ri kwa hena trust hali ya. Kabisa thank you so very much. Nuko heana na hapa. Heana na hapa. Ya kwa nisita kwa mail ina namba kwa 0716 301-868. A foundation you can trust. Thank you so very much. Jita wo shukura ya Nairobi.